sijui. Mimi nimekuta huu msingi. Sijui kwa nini atuamini malaika. Father, I pray in the name of Jesus, na kwenda Moshi, na kwenda Kibosho, kula ndizi. In the name of Jesus, malaika wa Mungu, naomba mnilinde. Mtu anakuambia, sio maombi haya. Yesu, naomba uwe dereva. Ha. Nyinyi mumheshimu Yesu wenu. Nyinyi mumheshimu Yesu. Yesu awe dereva. Waya mabasi, matakataka. Yesu awe dereva. Kwa Yesu ndo kakaa kwenye usukani. Yaani unamwe ndo hawa msemagi hivi. Amsikiagi hivyo kwamba Yesu awe dereva wa gari hii, hata kwenye bodaboda na kushusha. Kaa hapa. Yaani Yesu na mamlaka yake na nguvu zake na uweza wake atoke mbinguni aje aendeshe bodaboda. Malaika wapo. Listen to me. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hawezi kutoka Ikulu kuja kushirikiana huku nje na walinzi wale, maafisa wale pale, kwamba tuilinde Ikulu. Rais anabaki Ikulu ndani. Wale walinzi wenyewe watajiarrange wakiongozwa na mkurugenzi wa usalama taifa, namna gani ya kulinda Ikulu rais awe salama. Wewe unapaswa kusema tu, na kwenda popote malaika wa Mungu mtajiarrange namna gani mimi nifike salama. Mmoja aseme amina. Unanielewa hapo? Kwa hiyo matumizi ya damu ya Yesu ni kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi za nani? Za wanadamu, si kwa ajili ya biashara. Kama ingekuwa biashara tungekuwa matajiri basi wote. Yes. Mbona maisha yetu ni magumu? Mbona bado tunahangaika? Tunarudi pale pale. Maisha ni nini? Ni kanuni. Kanuni. IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.